Yeah, mabibi na mabwana, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Mazingara. Naye kwenu namleta ni magician machachari. Ni Yombo the Magician. Sasa tunakuwa tunatembea hivi kazi zimekuwa zinafanyika. Baba ni hapa. Ofisi yenu imeikana bati fresh. Ama swala kurudia nguo tutaongea mpaka lini? Kwani au lipo? Hmm? Ngoe nini? Kwani kila siku rudi chakula? Unakula ugali kwa maka mara ngapi? Sembuse mimi kurudia nguo. Mbona ng'ombe na ngozi yake moja miaka 80? Mimi ni nani? Kwa nini? Wewe ni ng'ombe. Uko tayari kwanza? Nipewe tu ukitaka tufe tunakufa. Pumzika kwa amani. Yes, mabibi na mabwana kwenye kipindi chetu cha Silali na Deni. Na wewe bwana ametoa jina lake limidiwe. Marehemu alikuwa mrefu, mzuri. Leo umejipanga kuonesha nini bwana Yombo? Umejipanga kuonesha maajabu. Kana kujaa kuonesha michele hapa au unauza unga. Sasa hii ni karamu. Eti karamu tena jamani. Hii ni pete. Hela. Na mawazo yani nimeachwa. Nimeandika taraka. Mm. Sasa hapa nawaza ni karamu. Huyo mwanamke sasa ulikuwa kumeleona mwanamke? Sasa nadhani mimi ni ng'ombe bandia. Sasa sabuni zilipandishwa bei kwa sababu yenu. Sasa kama na wewe umenani ehe. Ungejua nina maboksi ya miti ndani. Hata usingeropoka. Uliwekeza ukafukuza mke ukanunua sabuni ehe. Sasa hapa tunafanya maajabu tunatana kejeli. Mhm. Eh? Mhm. Na natumia sabuni ya Kigoma. Sasa hey, utachubuka wewe mbaba ehe. Kuchubuka nitachubuka. Sasa hivi na mabandage yenyewe kufunulia hapo utakimbia. Hii hapa ni hela. Naipoteza. Sawa. Mhm. Na kifikia wale tunazunguruka mkononi. Mhm. Una sanitize mikono? Kinapotea hivi. Angalia sio kapiga mtu ngumi sasa. Acha hatuwezi kufika hapo. Umeanza na mada za kijinzi ndio maana mimi nashindwa vitu. Mungu apende haya mambo. Ndio acha tabia chafu. Nini shida? Shida uyoni au unawajifanya kipofu? Mtaionaje kama sioni? Nini shida? Jieleze hata kwa. Haipotei sasa. Sasa tatizo langu au lako? Somalipo kwa ajili ya kufanya vitu kama hivyo. Kwanza hii shilingi ya ulikuwa umeiweka wapi? Mbona nyeusi? Nakutaka kupoteza shilingi ni hivi sawa. Unafanya na hivi sawa. Unatengeneza sehemu ya kuipotezea. Unafanyaje? Unaingiza kwenye hiyo sehemu unapotaka kufanyaje? Kuipotezea sawa. Mhm. Nimeona imeingia kwenye kitobo. Unapuliza? Nimepuliza efu. Pulizia chini mdomo. Sasa kama sijaingia nyumbani ndo paka tuaibishane. Ha? Angalia sio kashika na nini. Ng'ombe langu. Hmm? Ni pera langu. Na hapo nilipokuwa nakusubiria ukitaka kurudisha. Unakunja mkono sawa. Unafanya hivi. Unaingiza kuifuata ulipoiweka. Unaitoa. Yes, mabibi na mabwana, Yombo akiendelea kuonesha umahiri wake na kula hela ya bure hapo ofisini bila kutendea haki. Mm-hmm. Wala hafanyi kilichomleta ni mdomo mchafu na kuchamba watu ndo kumemjaa. Mimi nakula na umesemaje njaa inanisumbua? Hebu rudia maneno yako. Fanya kazi. Hmm? Wewe umekula? Bwana Yombo, kitu gani kingine unachotandalia? Naka hapo nanuka shida tu na unakuona nanuka shida 24/7. Hata maana yake hiyo wewe. Napoteza eti natumia kijiko. Wewe baba. Ndugu watazamaji, huyo mbaba anachokitafuta na uhakikishia atakipata. Sasa mabisha wao kwa maongeza mchana. Hivi sinajua kabisa kupoteza hela. Kama unataka kutengeneza biti sawa, tukwache nafasi ya kutengeneza biti. Sasa mbona unatupigia kelele? Sawa, imba. Wewe unajifanya kelele, natengeneza biti wewe imba. Sawa. Yombo, Yombo, Yombo mjinga. Mjinga baba yako, msulia.
na akabadilisha zoezi zikawa sina soo mazingara. Sawa, sasa hii hapa tunafundisha jinsi ya kucheza mdako. Mdako unacheza hivi, sawa. Ukiacheza mdako usita, mikono inaita usita, unarusha mdaka hivi. Unarusha, unadaka. Unarusha, unadaka. Zoezi limeisha. Masara ya kukaa na umiza akili wakati mtu kabinya kila kitu hapa. Naona uhuru kwenye ofisi umepitiliza bwana Yombo wetu. Sasa unaweza kaja ukaamua ufanye chochote. Hebu nisikilize. Utafanya nini Yombo? Hapa ninataka nipoteze hii hela kutumia kijiko. Lakini nilikuwa nafundisha kuna watoto nyumbani hawajui kucheza mdako. Mimi nishaocheza sana. Kwa hiyo nilikuwa nawafundisha jinsi ya kucheza udako na kijiko. Yombo. Hiki nini? Nini kinini umeuliza kinini? Hiki ni nini? Hiki ni kijiko, hiko ni kiela. Kijiko kufanya hivi. Puliza. Puu. Puliza vizuri. Yani mimi na ugomvi na kwa siwezi kupuliza vizuri. Okay. Haina haja ya kupuliza vizuri. Hebu nifanye kitchen later, naona baba yuko nichanganya akili. Sasa hatua mwisho napindisha kijiko. Utakilipa. Napindisha nini? Utakilipa. Kwani nimelazimishwa kuja kwenye hizi kazi Mungu wangu? Iko hivyo sawa. Tunachukua kijiko. Tunakiweka mezani. Tunakunja mikono kwa nguvu yote. Alafu tunashusha kijiko chetu kwa nguvu. Huko ndo kukunja kijiko. Na mwenye nacho akikuona akitaka ukirudishe kawaida. Hamna kilichokunjika. Tara. Nyoko. Wewe Yombo. Yombo changati yako. Kipindi wanaangalia watoto jeshim. Jeshim na wewe kama unaona raha. Mabibi na mabwana, ili kuendelea kupata au kuona kipindi chetu, usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Alafu bonyeza na kengele tuendelee. Alafu watangazie na sabuni ndani kama kuna mtu anataka mche wa bure na mtu kama shabiki.